Wataita ni wafiti, wataita ni wafiti, wataita ni wafiti, wataita ni wafiti, wataita ni wafiti. Wataita ni wafiti, wataita ni wafiti, wataita ni wafiti, wataita ni wafiti. Karibu customer, wataita ni wafiti, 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 wataita ni wafiti. Wataita ni wafiti bwana. Eh bwana. Wale watoto wanatembea tu hivi. Ninakuona. Eh. Wataita iko sawa kabisa. Dunia yote nimetembea. Hata huku Masai sijaona wataita. Hii yangu nakwambia kwanza hii yangu inajichaji yenyewe bwana. Inajichaji. Na inatumia ile pindogo hivi. Pindogo. Iko sawa. Wataita ni wafiti. Kabisa. Weupe. Moto ya kuacha mbali. Hai. Unajua Masai. Kabisa. Nakwambia. Wataita ni 150. Wataita najua ni 150 ndo nakuuliza wako wapi basi. Nasema hii. Wataita ni 150. Ona kichaa. Hapana. Sasa hii ni wataita ama ni wataita? Hii ni wataita ni 150. Mimi nadhani wasema warembo wataita kumbe ni wataita. Wewe peleka akili ya wanawake huko mjini. Sina adabu kwanza. Kama hujasoma rudi. Kwenda kwenda mjinga wewe.